really have the right. That you have the malazi, the right to shelter. That you have the kufanya kazi, kufanya kazi, right to work. Ni vile ni haki yako. Tena uko na haki ya kupata elimu, right to education, right to health. Hayo yote hiyo katika katiba letu. Kwa sababu sisi tunasema tukishika hatamu ya utawala, watoto wetu watasoma bure kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Sio namna hiyo. Sawa, watu pesa wameleta ili mimi karo wameleta karo, sasa kwa chuo kikuu sasa itakuwa ni shida. Primary iko shida, secondary iko shida, si iko shida? Unaibiwa baba. Sasa ile lugha walikuwa wanaongea ya mambo ya hasla, hasla, mama mboga, jua kali, boda boda, hiyo lugha ilienda wapi? Ilienda wapi? Sikio, nasikia huku tu wakisema haya, siamezahau. Ale yote ilikuwa ni uongo tu. Niambie, hiyo ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Amesahau yale yote sasa, amesahau. Amesahau, hajui sasa ni wananchi wanaumia. Hiyo ushuru ambayo wanaongeza siku na mchana ni inaumiza wananchi, inaumiza mama mboga, inaumiza jua kali, bodaboda, hao yote wanapata shida, sio? Sivyo? Ushuru wanazidisha, na hiyo ushuru vile vile haifanyi chochote. Wanakwenda kukopa pesa ya kulipa deni. Tuko na deni, anakwenda kuchukua deni nyingine ili alipe ile deni mkongwe. Hiyo ni kazi ya kazi bure kabisa. Wewe huko ndani ya shimo unazidi kushimba. Huko ndani ya shimo unashimba kaburi yako. Sio? Hao watu wameshindwa kazi. Sisi tulisema wale ambaye hawana kazi kabisa, tulisema tutawapatia nini? Nguruwe sita. Sisi nguruwe sita. Sisi nguruwe sita. Baba tunaongea. Tulisema hata wale wa mama ambaye ni wajane, wa mama wana watoto na wana mabwana, tulikuwa tunasema tuwasaidie, sio? Eh? Single parent mothers. Tulisema namna hiyo. Hayo yote bado sasa imeharishwa kwa sababu jamaa waliiba, wameingia pale. Lakini hiyo mzigo imewazidi. Mzigo hiyo imewazidi. Sasa unaona juu inaongea ya mambo ya vizi ya mafuta. Mafuta tunaleta kutoa kule ng'ambo na wanaiba pesa. Sasa hata mtihani, sione mtihani vile imekuwa sasa. Simone sio skando kwa mtihani, ati watoto wa darasa moja wanapaka maksi moja kwa subject moja. Yote hakuna mrevu, hakuna mjinga. Yule mtihani gani hiyo? Mtihani ya Ruto na Gachagua. Wao wenyewe ndio walisema ati wajinga waliisha Kenya. Wao ndio walisema ati wajinga waliisha Kenya. Sasa wajua kwamba wajinga kweli waliisha Kenya. Wajinga ni wao, sio wa Kenya. Kama sivyo? Kama sivyo? Nataka muonyeshe. Kwa sababu nataka muingie ndani ya chama cha OD. Nikisema ODM nasema tuko tayari. Sawa sawa. ODM. Tuko ODM. Tuko ODM. Tuko ODM. Tuko ODM. Tuko ODM. Asanteni sana. What the hell is you looking for? I am the one make money anymore. Shake your feet, baby, girl, and I'm all. Imagine what you are on the job, man, who are you? What are you? Who the hell?